Mahusiano yako na Zari yakoje? Hatuna mahusiano yote, tunahusiana vipi? Sasa mbona mlipostiana ma Insta story? Alinipost Insta story. Mimi niliposti achonitumie kwanza. I was shocked. Yani sio shocked na maneno yake ya kalabu. Aji, mimi nimetoka Keko, uswahilini kula sini. Watu wanakuchamba mpaka wanakunywea uji. Mtu anakuchamba na kufuata maji anauliko. Zari alichamba pia kizo. Hebu ifafanue. Yani mtu anakuchamba na kuwa anasikia njaa na kuweka kipolo anaenda kula anarudi bado bado anaendelea na chambo ni siku nzima kichambo. Kwa Zari alinichambaje? Zari aliandika kwamba aliandika during a Tifa pregnancy you are looking so that I was shocked kwanza. Nikamviews kumalizia message ndefu nikaviu vini yeye kwamba okay, let me continue kwa sababu let me say we Haji Manara. Haji Manara. Tukimwongelea Haji Manara Tanzania sio Haji tu kwamba ite Haji wa Bagara, hapana. Haji Manara msemaji. Toa msemaji ni maarufu na ni mtu ambaye ameshashikishwa kwenye klabu nyingi sana za Tanzania za mpira au tuseme za michezo. So Haji Manara unapomuongelea anamtafuta tu kweli ile Ivani akamdm ujumbe mrefu kama ampendi au hataki mema kuhusu yeye na kama amfuatilii. So I take it that way, ananiangalia, anajichola kila tatu, ana indigo in me. Ngoja tuone anaongea nini. Ko ulikuwa sijui dati, ulikuwa sijui you're not like this, umejipata, so I'm like, ulikuwa kama mtu wa uoge. Sijui, asa ni usonga ujumbe. Nika uskuni, chote nika upost Insta story. Watu wakaniambia, ah, wewe mange, dada wa taifa. Yani, better than ebidi mwende shule. This was really insulting, sijui. Sijui, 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 if it was in salt, ningekumana DM nikanyamaza. So I put in public, mmeona kupitia mimi kutoka kwenye ukurasa wangu wa DM nimwekea story. Then unasema jizalisha, lakini haikuishia hapo. Mimi nilimjibu thank you for the compliment. Ijalish, sababu aje hata mimi nakusifia sasa hivi. So sikwambia haji naona kwa msafi sana, kwa msafi sana. It doesn't make sense. Bwana wanaji bwana ulikuwa ovyo bwana. Ah, umejipata bwana taji hili. Ah, sasa hivi unang'aa, unaelewa? So I take in that vibe kama kuna mtu amechukua njia nyingine. By the way, we are talking about Zari the boss lady here right now. Na kutoa hiyo siku na hilo sakata ndani ya wiki nikaona pia ameniposti Insta story. So page ya Zari na page yangu ni kubwa, page mbili kubwa. Ikisema ananishirikisha kwenye page yake East Africa, let's say in the world, kutoa young and famous and everything walofanya inajulikana. Tawema nimepata shule yake chake mipambe. Yaani muda wote jamani Zari ndio South hii hapa mimi. Jamani mabegi haya passport iko wapi kwa pani tuondoke South. Yaani watajua wenyewe. Yaani mimi hapa kwa rafiki na mtu mwenye hela. Shoga yangu Zari kama utapata hii Manara TV jamani. I love you. I'll be in South Africa anytime na sije kufika. Passport ni ya blue. Nida namba iko very mamngash. Bambrikesh. I don't care about you. Nadhani Zari atakuwa atakusikia na Zari kumbe unapendwa kiasi cha kwamba Gigi mwanamke mwenzio ametajirika amefanikiwa lazima twitch way lakini ana uwezo kukuzidi. Kwa nini unamchukia? Kwa ajili ya baraka au unajilinganisha nini na Zari Gigi? Hiyo ndio inakuja kwamba wanawake tukishikamana tunafika mbali. Wewe imagine sasa hivi Zari kaanda ile party yake zao au wife party. Amemwalika Gigi Mani. Na ile gauni kama lilovalia leo Manara ndio nakuwa niko pale hivi. Manara hivi. Hebu niangalie Zari inakuwa kwenye party yako hivi. Watu kwa wanakunywa sumu za panya. Wanasema unapapatika sana kwa nasibu kwa Diamond. Na unajipitisha pitisha kwake. Na kakwambia nini maana rafiki yako? Huko mitandaoni mimi sia. Mimi na sisi tunaongelea tu masuala ya ibada na nini tunaongelea. Kweli unajipekecha na kijako ni klempo utachukua? Sijawahi kujipekecha kwake. Naweza kusema nimemjua na sibu muda mrefu kuliko wanawake aliwahi kudate nao. Namfahamu. Asa Wema sikapita. Akawa na Zari kapita. Akawa na Tanasha kapita. Mimi niko pale naangalia yani niko na mwamba yani brother. Kaka check it. Kaka kula, kaka manjaa jamani. So let me tell you. Benefit ya kuwa na karibu na Diamond sio mapenzi tu. Kama Mtanzania anaona kwamba usikute haya what if kwamba kuna watu wanafanya vitu friend of benefit. What if there's benefit inside us? Sio hiyo love kama unaisi kama eti nataka nikae sio as a main chick, sio nikae kwa Diamond kama mke au girlfriend. Aje narudia hivi na sibu hata kama angalie na najua utaangalie. Mimi ningetaka ungeona na nisingekukosa. Eh? Ninasema ningetaka angeona na nisingekukosa. Usingekukosa. Na yani tu yani asinisinge yani asingeniacha. Lakini na simu iko na zuhura sasa hivi. Sasa hivi. Ndio maana nasema nimemjua kabla.
hayuko na Tanasha. Sikia Zura. She's my friend. I'm celebrity. I'm open minded. Zura ni rafiki wa kike. Diamond ashakuwa na Zari ni nikaongea. Msanii gani wewe sasa hivi wa Kitanzania hapa? Hususan hata wa Bongo Movie au ambaye labda hujawahi kudate naye. Diamond tu. Akutokea ghafla utamwacha. Diamond jambo moja. Yaani kaka ndo kula. Kaka I'll vote for you. Ana anasema sasa anataka kugombea urais. Mimi nakuwa kada wa Diamond WCB. And let me tell you, I'm team WCB. I'm not a team. I love Diamond yeye kama yeye WCB yake ikiwa nyuma. Yaani yeye ni personality ambayo imenitreat vizuri, imenisupport, ananipenda whatever people say. Nampenda. I can see you. Nampenda Diamond, eh? Ndio. Kwani mpia ni pia anapenda. Tunapendana. Siku hapa nyewe mwenye pati yako uliona love is real. Ulikuwa mnamvuta vuta mwenye akasema msalimie Gigy wangu, mwenye nasibu wangu. Yaani lolote atakaongeleka sijui kama kuna mtu anachukua ni sexual sijui ni love sijui nini just take it. Just I love the G. The G is OG. Yaani wewe mwanaume amedumu kwenye maisha yangu kuliko hata mabwana zangu.